Engine inajitaji. Engine kweli sivi. Sikuwe lazima dunga. Sikuwe fala itanguka. Yes, inangukaga, upepo inaweza leta igonge hapo stupke. Yes. Just to be sure. Like here tunaona sasa hii uko Guinness history ya Forester. I mean maybe 110 or 100. Lakini kama hii mimi sijaiva. Na iko fine by the way ina run like it iko fiti. Sisi ngapi sasa? Ni karibu 2000 cc bana. So ni kuna space sio kuna zafunga kitaribu kitaka. Check ya. Kitu iko enjoy the. So naambiaje? So mimi naambiaje? Kama unataka kuona hii beast kwenye iko by the way it is on sale. How much? Kafochwa ni kuja tuongelea kutoka hapo tezi kwa sana. Bizi ni maelewano. Vile inafaa. Sawa. Ni gari bali ni buy and drive unaweka tu mafuta tu. Utaweka tu mafuta. Uweke pressure. Then you are good to go. Sawa.